Mjana mjana hivi ndio wahanga mnafanya nyinyi? Sisi ni wale. Sisi ni wale hatari. Wanga sasa unajaribu kufanya nini? Hello, hello, beautiful, and then Sam Angels. Hope you are doing good. I'm also doing good, and of course, my good name is Sanji B. And thank you so much for the returning subscribers. So, just come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos so we can hit 100k subscribers. Namkumbuke na wapenda tena zaidi. And guys, as you can see today, tumekuja huku bado kwa anti yake mfalme. Mfalme ni Zakai upande. Tumeweza kuongozana na daktari. Habari yako daktari? Mhm. Pia mimi niko salama. Nashukuru sana juwe. Kama sisi hatuwezi mambo yote yeye. Yaani hatungejua everything but kupitia kwako tumejua mambo mengi ambayo hata wengine walikuwa wamefichwa. Shukrani sana. Mimi nashukuru. Kwa benki. Kofi asikuwa ni mahala wa safari ya siku mbili. Mbili hapa. Nilimpigia simu nikiwa nilikuwa na safari. Yeah. Ayoko, ila nilikuwa mnafashia saa kila kitu. Yeah, kila kitu ilikuwa sawa. I think ayopeleka kwa kama. Yeah, ametupeleka. Mfano. Niona mahali baba na mama walisika. Leo niona daktari. Huzunika. Huzunika kwetu. Hii ni mambo ya dunia. Huwa mambo hufanyika na tawacha nisika hapa kwanza. Mwacha nika hapa. Mwacha nika hapa. Mwacha nika hapa. Sa? Mwacha nika hapa. Unajua? Hii ni mambo ya kidunia. Na unajua mambo ya kidunia huwa kuja na Isa. Lakini Mungu yeye yuko. So hakuna kitu kibaya kama unaweza kusema maisha yako sasa uone kama inaendelea. Sasa itaendelea je daktari? Na watu wenye wanaweza fanya maisha yako iendelee hawako. Lakini unajua sio wewe mwenyewe na sasa unaona. Watu wengi wa sasa wao wamekufa na wamekufa wakiwa wadogo sana. Lakini sasa hivi wanaendelea. Mungu bado anaendelea kuwaona. So na wewe chipa moyo, Mungu yuko na wewe. Na ndio kitu kibaya ni sasa. Lakini unajua kitu mzuri ni unajua mtu alikufa. Alikufa kifo ya kawaida unaona? Ila sasa ukijua ni mtu aliouawa kweli, wewe unaweza unaona utakuwa sawa. Lakini nakushukuru sababu singejua mambo kama hii. Hata alikuwa amekataa kabisa. Sasa vile ulifanya ndio sahihi at least. Nikaonyeshwa. Sasa hata najua mahali naweza nunua maua nipeleke. Okay, mfano. Sijari. Najua kila kitu kuna sababu yake. Kwa najua ni sababu gani hii mambo zitaendeka kwa hivyo. Na wewe ukiwa mchanga. Baada wewe ulikuwa mdogo na sasa hii angalau sababu umetoa ni nafasi. Na sasa hivi vile tunaongea na wewe ni mtu mkubwa. So kitu hiko mimi naweza kuambia sawa ya mipita sawa ya tunaweza masaya. Unajua ni sahe na kuelewa daktari vizuri kabisa na kazi mfanya nimeshukuru by the way, lakini kusahau ni ngumu. Unanielewa? Ni ngumu kusahau, ni ngumu kweli. Andi mfalme. Nasema aje wewe? Nimeona mmekuja na daktari. Kia mimi niko. Nilikuwa na wangojea tu mfike. Mungu najua tunakuja. Nilikuwa najua mnakuja. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeshajitayarisha. Nilikuwa nimejitayarisha. Nilikuwa najua mnakuja. Mtayarisha kuwa nani sasa hapa? Mimi sijatayarisha kuwa mtu yeyote. Kujitayarisha na maana unajua wewe na mauaji ni kitu moja hivi. Mtayarisha kuwa nani hapa? Hakuna mtu mwenye ninaua. Kuna mtu naua? Mimi hakuna mtu naua. Hakuna kabisa kabisa. Lulu, anti mfalme. Nataka nikuulize kitu moja. Hiyo hapo nimesikia kusema kwa hapo tunakuja. Najua kuna kitu hapo sijakuelewa.
Tukikuja hakuna mwenye alikuwa tumeambia tunakuja. Mganga wangu alikuwa ameniambia. Tena daktari unasikia? Tena. Mganga this, mganga that. Si nikwambia ni mtu mbuaji. Nzuri leo sikuogopi. Hapa ni daktari. Hebu waite wote hao wenye wanasema huyu. Na huyu mganga wako ako wapi? Huyu mganga wangu wa kujiani anakuja. Hata dakika yoyote atakuwa ameshafika hapa. So nimuongojee hapa ni muone. Najua natamani kuona huyo mganga. Huyu mwenye mganga anakupatia vitu, mwenye anaenda kuua watu mpaka anaua mama. Mfalme, anaua baba ya mfalme. Huyo mganga ndio natamani kumuona. Mganga mwenyewe ukaribu kufika, hata mimi ningependa mpatane, yani mkutane. Ungependa upatane, si ndio? Si ningependa upatane. So unataka tupatane na huyu mganga? Si akuja saa hii, mimi ni mwona. Mimi ni kapa. Na unajua mimi hao watu mimi ndio natakanga kuwakuta. Tuonana na wao. Najua kuna vitu mingi tunaweza semezana na wao wakiwa hapa. Lakini si uanze kunitizia timu yanga yangu anakuja. Hapana. Kama anakuja nataka kumongojea. Na stroke hapa kama hajaingia. Okay. Ni sawa. Ako karibu kufika. Hata mimi ningependa sana mkutane. Sababu mambo yangu mingi mmeharibu. Na siwezi kubali iende hivyo. Hata mgonga wangu ni ako ako na nguvu. Wewe unasema mambo gani yako tumeharibu wewe? Mumeharibu mambo yangu mingi. Mambo yako gani? Mingi mumeharibu. So huko unataka? Yeah? Huko unataka wazazi wangu. Sasa tena umeanza tena vita hapa. Huko unataka wazazi wangu wajulikane wako wapi? Sio. Si nilishakuonyesha. Wewe unasema nini ati mambo yako? Nilishakuonyesha wazazi wako kwenye wako. Mfalme kaa hapa. Si nimeshakuonyesha. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mfalme. Shut up. Mfalme. Yes, daktari. Najua mimi sijakuja hapa kwa mapizano. Kwani huyu mama ananikasirisha? Ati mambo yake tumeharibu gani daktari? Aja. Wacha nikuambie. Unajua wakati mara ya mwisho wakati ulinielezea nikakuja kumwambia atakuja kumwambia na anji alikuwa mkali zaidi. Ni kama tunamdanganyishilia. Acha sasa hii akuwe mkali. Ndio nataka hii ukali yake. Amesema mganga wake anafika. So ako na nguvu kuniliko. Eh, ako na nguvu kukuliko. Anji. Aja. Mimi tangu Mungu anipe kibali ya hii kazi yangu. Sijaiona mtu mwenye tunapizana na wewe. Na sidhani hizi nguvu ni za Mungu kwa mtu mwenye atanipizana yeye anaweza. So mimi aje niongoje hiyo mganga na nimesema tu mzuri hivi. Na usiondoke hapa hapa mimi. Hata kama atakuja saa 6 usiku mimi niko hapa na wewe. Ndio niprove anti mfalme. Hizi vitu zenye anafanya, hizi vitu zile za kawaida. Kuna watu wako na nguvu kuliko hizo vitu. Na actually, najua kuna nguvu zingine za kimshetani, sika hapa siwezi nguvu za Mungu. So, najua mimi nashinda huu mganga wake mtani. Na kote mami, najua ama ndio huyo anafungua. Yuyo. Yuyo mganga wangu amesha fika. Mganga kiboko yao, ndiyo huyu sasa. Huu mzee anaweza na kazi kweli. Si ameseka. Ati mfalme nani umeniletea hapa nasikia nguvu zangu zinaisha pale. Nguvu zangu nani kazijizikuwa kwa nguvu zangu nasikia sahizi ziti. Mfalme nani umeniletea hapa. Ati mfalme nani umeniletea hapa. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni daktari. Huyu ni daktari wa wapi? Huyu kijana mdogo daktari wa wapi? Daktari wa wapi huyu? Kijana mdogo huyu. Kijana mdogo huyu. Nguvu gani? Unazo kijana. Nani nani? Mganga. Mganga. Mganga wa zamani. Mganga. Mganga hatari. Je, mganga wewe ndio nilikuwa naongojea. Mjana mjana hivi ndio wahanga mnafanya nyinyi? Sisi ni wale.
wale hatari. Wanga sasa unajaribu kufanya nini? Eh? Eh? Anjifalo? Eh? Huli wa mtu umenileta? Eh, huu ndio mganga wangu sasa. Ungela atrisi tafuta mganga mwenye anajua kufanya hii kazi. Huu mwenye amekukoni pesa paka amekula vitu zako amemaliza. Sasa huyu ni mganga. Eh? Mwambie anifanyie kitu na ataweza kunifanyia. Mimi niko tayari kufanyia. Ada sitaki kupisa na yeye. Mimi kaa hapa tu naongojea. Sanga fanya kitu. Acha uone ni mse kidogo. Naona. Ana huyu ndo mganga wako, huyu ndo mmekula pesa na yeye. Huyu ndo mmekula pesa na yeye, ndio? Mfano. Hata ukifika kwa huyu mganga hakuna kitu atakufanya. Ana nguvu. Huyu mtu anakaa ni daktari. Eh? Ana. Acha nionyeze. Unajua? Huyu mganga hata ana vitu vya nyamezi. Mganga. Mganga gani sasa hivi? Huyu anakaa hivi, unaona awe anakaa scare. Wewe mganga si ufanye kitu. Huyu mtu ndio umekuwa mkiki. Wacha niite wazee wangu. Wacha niite wazee wangu. Unaita wazee wangu. Wazee wangu kujeni. Uliambia ni mganga mshupavu, hebu fanya kitu wewe. Waza unamkopa mkula pesa na yeye unaniambia kwa niite wazee wangu, ndugu zangu zinakuja basi. Andivani. Yeah. Huyu ndiye alikuwa ameweka vitu, alikuwa ameweka vitu hivyo. Eh, ni yeye. Huyu. Eh. Sasa mganga anakuja kuniaibisha mbele yake. Hebu fanya kitu. Tunakuja kukuaibisha hapa. Ya da siezi bizana na yeye. Eh? Acha nikae. Mfano, nijali kila kitu itakuwa sawa. Hii hakuna kitu hapa. Eh, andivani. Yeah. Mwambie afanye. Hebu fanya kitu wewe. Sasa kitu hiko anje mfalme. Mwambie tu arudishe vitu, tena arudishe vitu huko. Sasa kama ataweza kurudisha. Eh? Muue watu vile mnataka kuua. Hata muangalie vile anakaa. Hii sura yake mbaya. Muangalie vile anakaa. Huyu ni muuaji. Tadi. Mfalme, njia ni kuonyesha tu kitu iko hapa. Wana wewe mganga ni nini? Au uko ufanye kitu wewe? Sasa mbona unaniaibisha hivi? Eh, ama ni ukweli kwa sababu yenyewe nilikuwa nakupea ulikuwa unakula. Sasa kijana. Eh? Samahani, samahani. Eh. Sasa wana wewe ni mganga wao mgani? Eh? Ah. Sasa mbona unaniaibisha mbele ya watu na vile nilikuwa nimesema vile wewe uko na nguvu? Usiniwa kijana. Hadi usiniue. Wewe utanirudishia pesa zangu wewe. Usiniwa kijana. Utanirudishia pesa zangu. Usiniwe kijana. Usiniwe kijana. Wewe ni pesa zangu atarudisha. Usiniwe pesa gani? Ndio mfalme. Ndio mwanga wako. Usiniwe. Eh, watu. Ndio mwanga wako. Usiniwe kijana. Eh, eh. Usiniwe kijana. Eh? Acha tutengeneze mganga. Mtengeneze daktari. Kumbe ni wewe. Sasa hata nini? Eh? Daktari. Hapa naona hapa mali amefika. Haisi amuka. Hakuna kuamuka. Hata amuka. Usingizie. Hao watu. Acha mimi nikuambie kweli. Hao watu amekuwa kutumia ndio kwa sababu. Ameuza shamba? Hey. Yote mganga amekula. Shamba ya baba yangu. Okay. Tanzia. Tanzia watu wewe. Daktari, sio kapo nieleze tafadhali. Huyu. Wewe mganga, unaendea nini hiyo? Hebu niambie unaendea nini? Baba wewe hata kuna nguvu umebakisha. Na unanidanganya hapa tu ati wapi kuna nguvu umefanya? Umeua. Umefanya kila kitu.
umeagikiza huyo ati mfalme ameuza mali yote. Sasa hivi vile tunaongea ana kitu. Kila kitu niliuza nikakupea pesa. Ukinidanganya tunakuja unanisaidia. Sasa ni usaidizi gani umenipea? We? Eh? Yes. Unakuja hapa unasukumwa kama kitu hapa haina nguvu. Hizi ni maajabu. Mfalme. Wewe mganga unatoka hapa kama umenipea pesa zangu wewe. Kitu naweza kuambia. Sasa hivi vile uko hivi. Antia kwa ana kakitu. Hey, daktari usiniambie. Samba. Ndiye ameuza wamekula na mwanga yote imeiza. Magari ndiye wamekula amemaliza. Mpaka motorbike silikuwa. Sote kila kitu. Daktari. Wamekula na huyu. Sasa unamaanisha shamba imeenda. Magari zimeenda. Hizo motorbike zimeenda vizuri zenye ulikuwa umeona zote hiyo mali ilikuwa ni macho yote hakuna. Hakuna.